Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya molten lava cake. I hope mtapenda hii recipe. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka nusu kikombe unga ngano, nusu kikombe sukari, robo kikombe kokoa, nusu kijiko kidogo baking powder na robo kijiko kidogo baking soda na uchanganye vizuri. Alafu ongeza robo kikombe mafuta na kijiko kimoja kidogo vanila. Changanya, kisha ongeza mililita 200 maziwa. Ongeza kidogo kidogo mpaka uzito wa mchanganyiko wako uwe kama unavyoona kwenye video. Mchanganyiko wangu sasa uko tayari wa keki. Naweka kwenye hivi vibakuli vidogo vidogo kama mnavyoona, lakini hakikisha unatumia kibakuli ambacho kinaweza kustahamili moto. Kwa sababu ukitumia bakuli ambayo haiwezi kustahimili moto, itaweza kupasuka ndani ya oven. Kisha naweka vipande viwili vya chocolate katika kila kibakuli, alafu na bake dakika 20 kwa moto wa 180. Kisha baada ya kutoa kwenye oven, ninaiacha iwe baridi dakika 15, alafu ninaitoa kwenye bakuli vangu. Ninapitisha kisu kando kama mnavyoona, alafu ninatoa. Kisha ninaweka icing sugar kwa juu kama mnavyoona kwenye video. Na molten lava cake yetu iko tayari. I hope mtajaribu hii recipe kwa sababu ni tamu sana, na I hope pia mmeipenda. Kama umependa, usisahau kusubscribe channel yangu na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video, share na wenzako. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.